Na jambo kubwa linaloongoza kwenye ndoa. Kwa mmoja nilikuwa ananiandika kwenye Facebook nikaandika kama kuna pigo takatifu la kumpiga mwanamke, ni pigo la kusamehe. Kama kuna pigo takatifu la kupiga mwanaume, ni pigo la kusamehe. Watu wakachangia wakawa wananiuliza maswali. Kwa nini unasema ni pigo? Nikamwambia kwa sababu hicho ndicho kitu pekee kinaweza kumadhalisha mwanamume au mwanamke. Mwanamume yote anapenda kusikia baba nisamehe. Na mwanamke yeyote anapenda kusikia mwanamume akimwambia mama kwa hili nisamehe. Haleluya. Hilo ndilo pigo lililoenda shule. Hilo ndilo pigo. Pigo la namna hiyo unakuta tu mwenyewe unasamehe, alafu ukimaliza pale mnashangaa, mnakumbatiana, mnacheka, mnasonga mbele. Hilo ndilo pigo.